Kuelekea siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA, TCRA imeendelea na maadhimisho haya, na kwa mwaka huu 2025 Girls in ICT tumeandaa mafunzo, lakini kwa sasa tumeanza na Dar es Salaam, ambako Dar es Salaam tunafanya mafunzo kwa wasichana wenye mahitaji maalum. Watafanya mafunzo ya robotics. Tumeweza kufanikiwa kuwafundisha kuhusiana na teknolojia za kisasa, nikimaanisha Internet of Things, lakini wamepata uelewa wa kuona jinsi gani ambapo IoT inatumika katika maisha yetu ya kila siku. Tangia kuanza kwa programu hii, tuliweza kuwa na watoto hawa ambao wana changamoto za aina mbalimbali. Mwanzo sikuzani kama wangeweza kuipokea hii program katika hali ya mwitikio mkubwa, lakini baada ya kuwafundisha na kuelekeza namna ambavyo tungeweza kwenda nao na programu hii, waliweza kuelewa na wameipokea vyema. Nashukuru sana TCRA kwa kutupa hii nafasi. Nimejisikia vizuri na nimejifunza mambo mengi, kwa kuwa hata mimi pia ni mwanafunzi ambaye nasoma TEHAMA. Wametuleta kutuunganisha sisi hapa kwenye kikundi cha Girls in ICT, kutupa umoja kwamba na sisi tunathaminika. Kwanza nimenifunza kujiamini, pale ambapo nilikuwa siwezi, nimejiamini kwamba kitu hichi nakiweza. Kwanza kabisa nimejisikia vizuri na furaha kushiriki mashindano kwa sababu moyo wangu mimi upo kwenye science. Kwa hiyo imenipa hali hamasa ya kwamba ndoto yangu inaweza ikatimia kupitia kushiriki mashindano haya. Na pia wakati nakuja kwenye haya mashindano nilikuwa kama na kauoga fulani, kwa sababu sikuwa na ile experience ya kutumia kompyuta, lakini baada ya kuanza kujifunza taratibu nikajikuta tu ninaweza, afu ni rahisi, afu nikaipenda zaidi. Mabinti hao wameweza kufanikiwa kuja na mawazo mbalimbali ambayo yameonyesha jinsi gani kila ambacho wamejifunza kwa hatua za kwanza kuhusiana na teknolojia ya IoT wanaweza wakaitumia kutatua changamoto katika mazingira yanayowazunguka, especially katika mazingira ya shule, mazingira majumbani, lakini maeneo mbalimbali. Hii ni project kuhusu fimbo ambayo, yani teknolojia ambayo inaleta fimbo ambayo itasaidia vipofu katika navigate one place from another, yani kumove katika mazingira yao salama na kuwapa balance wanapotembea, kwa mfano kudetect hatari, kudetect vitu ambavyo vipo mbele yao. Baada ya siku hizi za mafunzo, siku ya mwisho litatafutwa group ambalo limeweza kufanya vizuri zaidi, na hili group litapatiwa zawadi pamoja na kushiriki katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wasichana katika TEHAMA.